Na mtazamaji, karibu hivi sasa tuende moja kwa moja katika kikao tukiwa na Bi Msafwari ambaye yuko kaunti ile ya Mombasa, Miriam Migomba ambaye pia kongole kwa kuozesha mwanawe binti yake wiki iliyopita. Tuko naye, lakini tunamkaribisha Benjamin Zulu ambaye tuko naye studioni na tukwenda tuzungumze kuhusiana na ni vitu gani ambavyo vinaweza kusinya mno kati ya ndoa. Najua mada ya leo Lulu utakuwa yafundisha mtazamaji na pia afundisha mwana wa Miriam kwamba akienda akiviona aongee na mama haraka apate ushauri. Lakini labda pindi tukianza na Bi Msafwari, mmeishi kuona mengi, ni kitu gani ambacho tukianza nyinyi kabla tuende kwa wananchi, tuanze na Bi Msafwari. Ulikuwa katika ndoa wakati wa nyuma kabla Mungu amchukue mume wako, na tunaomba Mwenyezi Mungu roho yake iwe kwa mahali pema paka siku hii ya leo. Lakini lipi ambalo lilikusinya katika uhai wake katika ndoa yako? Ni kuja kuchelewa na ulevi. Ulikuwa wanisinya sana. Manake kuna wakati mwingine tulikuwa tukutana, yeye anaingia, mimi naenda zangu kanisani. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa na sijui nikutii Mungu, nilikuwa sipendi kukosa kumsalimia. Naenda lakini nimemsalimia na twapishana. Alafu mimi naenda zangu kanisani. Nikirudi nitapika chakula tule kabisa. Alafu akitaka kuniambia, aniambia, asipotaka na nyamaza. Manake wakati mwingine nilikuwa naona nikisema niatafute nitaudhishwa sana. Lakini mimi jambo moja ambalo nilijifundisha katika maisha yangu, mimi nilikuwa napenda kumwambia, nimekusamehe kabla hujaniomba msamaha. Kwa sababu nilikuwa naona ni vigumu sana yeye kuadmit makosa na kuniomba msamaha. Sasa nikawa najiteremsha na kumwambia, nimekusamehe kabla hujaniomba msamaha. Lakini nikimwambia hivyo, basi utamsikia tafureta, utamsikia kipiga mbinja akipita pita kwa sababu nimesema vile. Na mimi pia moyo wangu unafunguka, unakuwa unapata amani. Kwa sababu kizidi kuyaweka, kwa mfano niende kanisani na huku nimenuna, okay, itanikujia kwenye moyo. Lakini tena baada hivyo nikiangalia watoto wako skuli wanasoma, naona haya mambo nisiyabebe. Kwa hivyo hivyo ndio nilikuwa. Alikuwa anachelewa, alikuwa anaweza kulala nje, atakuja na akija atakuja na beba nyama zifu pale mahali alikuwa ndio kulikuwa ni asubuhi. Lakini basi mimi nilikuwa naendelea pia na shughuli zangu na kuelewa pia. Wakati mwingine unaelewa wanaume wakiwa pamoja. Manake nilichajaribu kwenda naye mara mbili mara tatu, ananiambia twende uone, lakini nilishindwa. Nikamwambia siwezi kwenda, manake sitaweza. Nikisema niende nilale kama hivyo, sitaweza kwenda kanisani. Kwa hivyo wakina mama, mkiona tumekaa miaka kama hii, msione hatukupitia, tulipitia. Lakini hakika ukijifundisha tu kuweka tu moyo wako upatie amani. Na kuna kitu kimoja ningependa kukumbusha wanandoa wote, yaani kuelewa kwamba ukikaa ikifika jioni, nisikizeni kwa makini. Kama mmekosana, hakikisha umemsamehe mwenzako. Ukiendelea na zile hasira, hata unapopiga magoti kuomba Mwenyezi Mungu, zile sala zako hazifiki, manake wewe mwenyewe moyo wako umeufunga. Yaani umebeba mtu. Jifundishe kusamehe, si mume, hata watoto pia. Waweza kuwa umekosana na watoto wako, lakini tujifundishe kusameheana, maisha yanaendelea. Lakini hasira za wiki nzima huongei na mwenzako, mwapishana tu ndani ya nyumba, huyu apita, huyu anapita, uongei naye. Kila mtu anaongea na simu yake na kutoka na kwenda. Ukitaka kuacha pesa unaacha, unatumana kwa M-Pesa, unatuma message. Nakwambia mnanyima utukufu wa Mungu kupenya ndani ya nyumba. Tujifundishe msamaha, wapenzi watazamaji. Miriam, miko ilikuwa ni kisa tu cha Bi Msafwari akiwa ndani ya ndoa yake, alikuwa anasema mume wake alikuwa anakuja labda akiwa mlevi. Kuna wanawake ambao wanakipitia kwa hivi sasa. Je, ungewaambia nini wafanye kile ambacho Bi Msafwari amesema kwamba alikuwa akifanya, ama ilikuwa ni kitambo ilikuwa inawaka, lakini karne hii? Nafikiri yale ambayo amepitia Bi Msafwari na ambayo anayopitia mwanamke wa sasa hivi, sidhani kama kuna utofauti wa aina yoyote. Labda utofauti ni kitu kimoja tu, inategemea ameolewa na mwanaume wa aina gani na na mwanaume ameoa mwanamke wa aina gani. Lakini kiukweli kabisa, kwa ushauri ambao ningependa kumwambia mwanamke yoyote yule, kama ana changamoto kama ambayo inawezekana Bi Msafwari alikuwa akipitia, ama kuna mwanaume kuna changamoto ambayo ameipitia kama alipokuwa labda Bi Msafwari, kwa sababu Bi Msafwari amezungumza katika upande wake, lakini katika upande wa mwanaume, kama leo hii nikasema tumfufue mwanaume na yeye pia angezungumza katika upande wake, kuna kitu kimoja lazima tujue. Mimi nimemwasa sana binti yangu, unaolewa
unakwenda kwa mume. Lakini hata yule mwana usione kwamba wewe ndio unakosewa, hata wewe pia ni mkosefu. Na ndio maana siku zote tunapenda kuzungumza kwamba unapoingia katika ndoa, angalia ni nani mkubwa. Je, ni nani ana uwezo? Kwa sababu kuna mwanaume anaweza kuwa mkubwa lakini hekima hana, na kuna mwanamke anaweza kuwa mdogo lakini akawa na hekima na busara. Mmoja wapo lazima ageuke kuwa mwalimu kwa mwenzake. Mwalimu kwa mwenzake kivipi? Na maanisha ya kwamba unaona hapa mwenzangu amekosea, ili kosa lazima nitamwambia. Unamwambia wakati gani? Na je, yuko kwenye wakati gani? Kwa sababu sio kila wakati unaweza ukampa mtu kosa. Inawezekana karudi kachoka. Wewe unamwangalia mume wako ama unamwangalia mke wako, hii leo simwambii, lakini unasubiri siku ambayo mna furaha. Yani unamuona kabisa leo mke wangu ama mume wangu yuko kwenye wakati mzuri, unamwambia pana. Wiki iliyopita kuna kosa ulilikosea. Kosa lipi? Lazima atauliza kama mwanamke mwenye hekima ama kama mwanaume. Lakini unaangalia ni namna gani ya kumwambia. Unaanza kumweleza. Lakini kunaweza ukamweleza mtu mara tatu akawa simsikivu. Kuna wanaume wanaweza wakaongea mara tatu kwa wanawake. Sisi baadhi yetu sisi wanawake si wasikivu. Lakini mwanaume mwingine hawezi akarudia tena. Ila kama ni mwanamke pia anaweza kumwambia mwanaume mara tatu, mwanaume akawa si msikivu tena. Hiki kitu pia kinaweza kikapunguza kasi na ile chachu ama ya mahaba kwa namna moja ama nyingine, kwa mwanamke ama mwanaume. Kwa nini kasi ya mapenzi inapungua? Kuna mmoja anavunjika moyo. Lakini ili katika kujenga, mfano Rashidi, Lulu na mtazamaji, mimi bado sijamkinai mume wangu na mume wangu hajanikinai mimi. Na hakuna watu kusema kwamba katika huu ulimwengu tulokuwa nao wa Kiafrika kwamba mtu hagombani na mume wake. Lakini unachotakiwa kufanya, usimhukumu yale makosa ukayaweka kwenye moyo, alafu yale mema aliyokutendea ukaona hajatenda. Na hapo watu lazima mtakinzana, na itafika mahali amwezi kukaa hata siku moja, kwa sababu mimi nitatembea kwenye moyo wa mume wangu kwamba simpendi, ananiuzi moja, mbili, tatu. Ule ni udhaifu wake ambao ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Na mwanaume anasema simpendi huyu mwanamke wangu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Ule ni udhaifu wake ambao ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Ili kutaka kujenga, tembea na mema ya mume wako, tembea na mema ya mke wako. Utamfurahia na utamuona ni mzuri. Lakini ukitembea na mabaya, utamuona mkeo hata kama alikuwa zamani utamuona ana hips, ana shape, lakini ukimwangalia unaweza kumuona kama ubao wa kuzikiwa, kwa sababu tayari ushaeka kasoro. Na kwa mwanamke ukimwangalia mumeo unaweza kumuona kama ni askari wa motoni, ukasema huyu ni nani? Kwa sababu askari wa motoni akicheka fanya ndo amecheka. Sasa ni nini namna hiyo? Ili upate kumuona mwanaume ni mzuri kweli, utakumuona mwanaume ni mzuri, mwanamke ni mzuri, makosa yaache, simama na mema yake, kwa sababu mwanamke unakosea, mwanamke unakosea. Na ili tuweze kujenga nyumba na kutengeneza ndoa zetu, ni lazima sisi wenyewe tujitathmini wanandoa, ili kutengeneza kitu kilichokuwa bora na kilichokuwa kizuri. Na ndio maana unaambiwa sasa hivi, unakuta kwa mfano mimi leo nimemwozesha binti yangu, lakini mtu anasema, anamwambia mama yako na baba yako wako pamoja. Ni nadra sasa hivi kumkuta baba na mama wakiwa pamoja. Ndio kuna ile msemo anasema, mafahari wawili hamwezi mkaishi zizi mmoja. Naam, bila shaka Miriam ameeleza mengi, lakini nitakwenda kwa Benjamin baadaye. Turudi Miriam pia, maana umeishi kwa muda mrefu kwenye ndoa, nataka utuambie pia wewe baadaye, naja kwako, utuambie ni nini ambacho kinakusinya katika ndoa, utatueleza baadaye. Lakini kwanza kabisa wacha nimlete Benjamin. Miriam ameyazungumza mengi, akasema kwamba pia ili mtu aone kwamba kuna jambo linamsinya ni kuangalia yale mapungufu ya mwenzako sana kuliko labda pengine ile uwezo alionao. Kuna wengi hapa wanazo. Kuna mmoja ametuma jumbe ambao amezungumza kuhusu wanaume. Najua tauma wanaume wengi, lakini nitaisoma kwa sababu anasema, ndio hii hapa, anasema kitu ambacho kinamsinya sana, mwanamume mchafu and very disorganized. Ametumia maneno. Anasema hawa wananichosha, chosha, chosha. Mmoja wao ni mume wangu. Mchafu and very disorganized. Rashid, uchafu unauma sana. Uwe na mwanaume ama mwanamke. Mimi katika kazi yangu ya saikolojia, wanaume hata wamenitumia picha, naambia tazama kitanda ninachopaswa kulala. Kimejaa manguo ya machafu ambayo hayajapangwa. Mtu amekuja pale akala vyakula kabakisha mabaki huko. Yeye yuajisongesha hivi apate pa kulala. Pale kwa chumba cha sebuleni ama watoto wameangusha hii kuna hii. Hakuna oda, hakuna usafi hata. Uchafu unaudhi sana. Mwanamke ambaye hajaoga anatoa uvundo, ati ujaribu kumbusu,
ina unakohoa. Wajaribu kumkaribia hata ukimpenda mtu usikii matatizo. Utasikia. Kwanza inaudhi zaidi kwa sababu kama anajua unampenda na nitakukaribia nijaribu kuku. Benje unatoka nje ya mada. Tunasema mwanamume. Anazungumza wote Lulu. Tumsaidie huyo aliyekutumia ujumbe. Benje. Lulu mekawa kama askari aliyetajwa na mimi. Atuweze kumsaidia kwanza. Haya, ni kweli Lulu. Usitaje mwanamume. Usitaje mwanamume. Ni kweli Lulu. Tulikuwa tunasema kwamba jambo linaudhi wanandoa hata kwangu kwa experience kama psychology na coaching ni kwamba mtu ambaye hana usafi katika nafasi yake kisha yupaswa mule chakula pamoja, chakula cha sahani na chakula cha mapenzi. Kisha ya mwenyewe hana ile akili ya kujisafisha. Kuna kitambo wanaume walikuwa nafikiri ukspoga unanuka jasho sana ati hiyo sasa ni point ni kama ni masculine ati wakati umetoka una vumbi huku na ndio ukifanya kazi lazima uchafuke. Lakini kuna mahali pa kujisafisha ndio uwe na mandhari yanayovutia. So atamwambiaje mume wake kwamba yeye ni mchafu anataka awe msafi? Utakuja na hekima ulete ule mjadala. Usingoje wakati umekasirika, ngoje tu wakati kuna furaha fulani ulete ule mjadala. Usi lazima umtumie eti video ya mtu fulani akiongea hivi na hivi upitie kule huyu ni mtu mzima. Mwambie labda kile ungetaka. Pia ukumbuke hili, kuna jambo wanandoa wanapaswa tuweke kwa msingi heshima. Unaheshimika kiasi gani kwa mwenzako? Kwa sababu wakati mwingine ni dharau. Ni kama hakutilii maanani. Kama unarudia nguo kwa mfano, warudia ama upigi mswaki ama uogi wakimbia kwa kitanda vile ama unachelewa hata kuamka, na hii inatendeka pande zote. Na ni vigumu sana kwangu mimi mwanaume kwa mfano kwenda kusema eti huyu mke nguo za kitanda zinchafu. Ni vigumu sana kuambia watu nje, inaudhi. Lakini unajiuliza hivi, ikiwa ulikubali ndoa, ikiwa ulikubali kuolewa ama kuoa, sije ulichukua majukumu? Kwa hivyo muulize katika kuheshimu ndoa yetu, utafanya nini kiwango cha usafi? Usafi inaudhi, uchafu unaudhi, lakini kama mtu alitia saini ya kuolewa, na mimi nazungumzia ndoa zilizo na saini, kwa sababu wengine wanjilete tu akakaa kwa mtu nasema, huyu mume wangu ana tabia, nanje itia saini mahali ya kuwe mume. Wewe ndio umejilete hapa, na tunangoja unamsukuma akuoe officially ukiwa ushajilete kwako. Kuna wengine wako wamejitayarisha kwa jukumu la ndoa, kuishi vizuri, kujisafisha, kuconsider mtu. Hiyo ni kazi ngumu sana. Wanaume wengine hawataki. Mbona unajilete kwake tujue umempenda? Kwa hivyo ule alitia saini, shikilia ile saini, tumetia saini kuanza safari ya maisha na ndoa. Na hiyo inamaanisha tutakuwa kwa nafasi moja. Je, utatimiliza, utaleta usafi unaopaswa ndio tufurahie pamoja? Na bimsafari, swala la usafi na uchafu ni swala kubwa ambalo linaudhi wengi, lakini kuna hili moja ambalo kuna dada mmoja anasema linamuudhi zaidi, na ni swala dogo tu. Anakuambia mimi sipendi mume wangu akiniuliza change na receipt. Hiyo tu ndio ya mudhi katika ndoa. Change na receipt vipi yani? Yani akienda shopping. Akienda shopping. Mume anaulizwa lakini sasa unajua nataka receipt nijue umenunua nini na nini na. Hiyo tu ndio ya mudhi katika ndoa. Basi ona mami. Ona mami, ni afadhali hata huyu anayeuliza ampe change ajue zile pesa zimeenda kivipi kuliko utumie unyamaze alafu aje kusumbue baadaye mbona umemaliza pesa. Lakini kama anataka receipt, nitanunua vyote na kisha kila kitu nimenunua, alafu mimi nampelekea receipts, asataona kwamba huyu mama amenunua, amefanya shopping yake vizuri. Kwa hivyo mwambie asisikie. Kuna watu ambao wamesomea mambo ya mahesabu ya pesa. Hata soda ukinunulia mgeni anataka afanye hiyo hesabu. Kwa hivyo ni vizuri kuandika, ni vizuri kumpa vile anavyotaka. Hujui ni hesabu gani anayoifanya. Lakini kama hakunyimi, atakupa. Ni risiti tu anataka. Nampa zote na nafanya shopping yote na maliza. Kuna wanaume ambao wanapenda kufanya mahesabu ya vile pesa zinavyotumika. Na ni afadhali huyu anayetaka risiti umpe ili ajue zimeisha. Alafu samahani kwa yule aliyeuliza mume ni mchafu anachoka. Wacha mami nimsaidie kidogo. Mami, mume yote akizidi kuwa mchafu tena wewe mke ndio unayesengenywa. Angalia kama ni nguo anapenda kuirudia mara kwa mara, ifiche ile nguo. Alafu angalia nguo zingine zipige pasi kwa uzuri. Jamani, sijui kina mama nisemeje. Hakuna kitu nilikuwa napenda kama nikimaliza shughuli zangu za church, niangalie tu nguo nipige pasi niweke nijue hii ni ya kesho asubuhi mwenzangu atavaa kama atakuwa naendea kazini, na mimi nijue yangu ni ipi nitaendea kazini. Lakini sasa kama itakuwa kwamba unajua kwamba
huyu mtu habadilishi features zile ambazo huzipenda maliva, unaona kama anapenda kuirudia rudia ikiwa safi ifiche. Usafi bembeleza huyu mtu, muambie kile usichokitaka, manake hakuna kitu kibaya kama mwanamume mchafu, na hakuna jambo libaya kama mtu kulala yoyote kabla hajapiga mswaki, kwa sababu vyakula vyote vilivyoliwa, nyama zote zilizotafunwa ziko kwenye mdomo. Mwenzako utazungumza naye vipi ikifika saa 9 za alfajiri? Kwa hivyo huyu mami amsaidie huyu mume, si kwa mkae kwa kumkalipia, amsaidie kwa upendo, amsaidie kwa malavu, amvute kwa upendo. Lakini akiona kwamba hey, utaki kuoga ni mme gani, hata oga. Lakini ukimwambia kwa kumbembeleza, na kwambia wanaume saa zingine tunawachukulia kama watoto, na ninavyowaambia wakina mama tunyenyekee, si waambi kwamba ni ujinga, ni njia moja yapo ya kufanya mapenzi yawe vizuri na nyumba yako ikupendezee. Na mwanamume akiwa mchafu utachekwa, na akipendeza pia atapendeza kwa wengi. Kwa hivyo hakikisha amependeza. Na kuna maswali ni mengi ambayo yanakuja, lakini naona Miriam kidogo. Mimi nataka kuchangia, maana kuna mambo mawili, sio kama Miriam ambao mimi naona ametumwa na amenigusa. Mmoja anasema kwamba kuna wale wanaume ambao ni walafi. Anasema kwamba hata kama amenunua nyama kilo moja, ukisha serve chakula ukimwambia imesha, lazima atakuuliza silikuwa ni kilo, mbona ni vibakuli ni viwili? Ni walafi, wanapenda kula paka wanawapangia wanawake. Na kuna mmoja naye katika masuala ya chakula anasema amechoka mke wake, kila siku akiamka anamuona ako kwa video za TikTok akijifundisha kupika. Sio hii ni maoni ya Wakenya, sio yangu. Wewe atafuta sababu naye. Kwa sababu anajua kama mke wake kinachomudhi ni nini. Kinachomudhi ni nini? Kwamba hajui kupika, kwamba sasa hivi ushauri wake. Hajui wajiongeza. Okay. Ajiongeza. Hata mimi sasa kuna zingine huwa naangalia sizijui na zifuatizia. Miriam, msaidie maana yake mada imevamiwa. Hapo huyo mwanamke mume wake ni mroho, sio mchoyo. Ni mroho. Yaani kuna watu hata akipika anahisi amepika chakula kidogo, kumbe ni chakula ambacho kinajitosheleza. Lazima tu, katika maisha lazima tujue kwamba umeolewa na mwanaume wa aina gani, umeoa mwanamke wa aina gani, ana hulka gani. Kuna hulka unaweza ukazimaliza, kuna hulka uwezi kuzimaliza, kwa sababu tabia ni kama ngozi. Kumbadilisha uwezi, lakini taratibu unaweza kubadilisha. Lakini kwa kujifunza, anahamisha huku, kwa sababu kujifunza kwa mwanadamu kupo, hakuna aliyezaliwa anajua. Lakini anapojifunza, je, anapika huku? Na je, mwanamume unampa na anaweza kukipika kile? Kwa sababu wakati mwingine mwanamke anaweza kutamani kupika vile vitu ambavyo anavyoviona anajifunza kwenye TikTok, lakini mwanaume kujitosheleza hawezi. Kuna kujitosheleza mara mbili: kujitosheleza kiuwezo, ana uwezo wa kumpa, na kujitosheleza anatamani mume wake ampe lakini hana uwezo. Lakini naomba nijibu lile swali nilikuwa natamani kulijibu la mwanamke analalamika mume wake ni mchafu. Unaambiwa siku zote mwanaume kama mtoto. Mwanaume ukimwona ni mchafu ambaye hajaoa, mwanaume aliyeoa mwanamke ndio unatakiwa umtengeneze. Mwanaume anaweza kuvaa suruali asubuhi mpaka jioni, lakini unamwambia mume wangu utakapokwenda msalani hakikisha humu umejifuta, usipojifuta humu unanuka. Menelewa? Ehe, huyo ni mwanaume mchafu, sio mchafu, mchafu mkewe. Mimi namlaumu mwanamke mume wake, yeye ndio mchafu. Asubuhi kwenye dressing table mwanamke uliyekamilika mafuta yapo ya maji ambayo unatakiwa mume wako ayapake, na akitoka kuoga hakikisha mume wako humu amejikausha. Hakikisha humu kwenye kwapa mume wako amejikausha. Hakikisha kwenye vidole mume wako amejikausha. Unamwambia vaa nenda. Lakini nguo ya ndani anaiandaa nani? Suruali anaiandaa nani? Shati anaiandaa nani? Ni mwanamke. Sema mume wake ni mchafu, mchafu ni yeye mwanamke, na ndio uchafu anaamisha kwa mume. Alimkuta mwanaume mchafu, mwanaume siku zote anabadilika kutokana na mwanamke. Leo ukimwacha mume wako anakwenda, akimpata mwanamke mwingine akimweka, unamwambia mume wangu unakwenda msalani, kwa sababu maji anakunywa
kula anakula. Ukienda msalani hakikisha unapomaliza shida zako zote, tafuta kama ni tishu jikaushe, kama kama una leso tumia leso jikaushe, ili mradi usipite ukanuka jasho, jasho likajengana na maji. Kwa kweli mwanaume akikupitia hivi unajiuliza kapita mbuzi beberu ambaye ametoka kujisaidia ama ni nini? Lakini ni mume wa mtu huyo anapita ananuka. Mwanaume ananuka jua la jana, la juzi na la leo. Mimi mwanamke yote anaposema mwanaume aliyeoa ni mchafu, afu anamke mchafu ni mke, anatakiwa mweke mumewe vizuri. Nuru nafikia. Hiyo pointi ni nzuri, lakini tuhakikishe tunaoa mwanaume sio mtoto, sawa? Eri ni amke sasa. Hakikisha unaoa mume sio mtoto. Kabisa. Mtu anayekupanguza ni mama yako. Kabisa. Oa aliyelelewa, woi kuja kulea. Kama ni mlevi ama ana shida ya kiakili, sawa, saidia. Lakini kama ni mtu mzima kama wewe, karatasi shashi ama tishu, kila mtu yaelewa tuwazitumia kufanya nini, taulo tuwazitumia. Kuna mahali tutasaidiana kukomaa. Kwa mfano jinsi ya kusafisha, kuweka nyumba kiwango fulani, kuna viwango mke analete. Lakini mambo ya kimsingi. Ati ukioga tafadhali osha mgongo. Ati ukilala ni mzuri uoge usilete jasho kwa kitanda. Tuseme hivi, ndoa hazifanani. Ikiwa wataka ndoa yenye heshima, ikiwa wataka ndoa yenye ukomavu, oa mtu mkomavu. Ikiwa wataka ndoa yenye decency. Kwa hivyo unasema mwanamume si mtoto. Ikiwa umeenda kuokota mtu, wewe endelea kuokota na kusafisha. Ikiwa umeoa prince, ikiwa umeoa mtu mwenye heshima zake na anajifahamu, sasa hiyo ndio ile ndoa unayotaka. But yetu na ukipata mtu mzima ambaye ni ukweli kwako na dhana anajifahamu, kwa sababu kuna mtu mzima pia ovyo, ni mtu mzima lakini umekwenda na nyumba unakuta kwamba kuna vitu havifanyi. Unamshauri mfano kama alivyosema Miriam, ukimpata yule ambaye si mtoto, ni mtu mzima lakini kuna baadhi anafaulu, kuna baadhi ya faulu, unataka umwambie nini? Kile kinapaswa sana ni attitude. Ikiwa tukizungumza mara moja umeshika, hakuna vita. Sote na kama hajashika, sote twaelimishana. Na kama hajashika, attitude yake ni gani? Ni anasahau tu. Nionyeshe tena. Ikiwa ni mtu ana unyenyekevu na unaona anajaribu, hapale hakuna vita. Na ngoja tusikie Miriam na Bibi Safa. Benjamin, Lulu, unajua binadamu tumetofautiana kwenye uelewa. Tumetofautiana kwenye uelewa wa kila mahali. Mimi leo hii kuna sehemu sielewi, lakini nikiambiwa nitalikamata. Kwa hiyo hata mwanaume naye, hata mwanamke naye ukimwambia, sasa inategemea makuzi yake amekuwa vipi. Kwa sababu ndio maana tunasema watoto tuanze kuwajenga toka wadogo. Mpaka akifika miaka 9 unamjenga na kwenda kuwa baba, unamjenga na kwenda kufanya hivi. Kama tunavyojengwa kwenye misingi ya shule na kwenda sekondari na kwenda chuo. Na mtoto anatakiwa ajengwe kwenye misingi hiyo, kwa sababu yeye ni mwanaume, atakwenda kwa nyumbani kwake. Lakini ametengenezwa vipi? Tumetofautiana. Kuna mwingine kalelewa na mama na baba, baba kamueleza. Kuna mwingine amelelewa na shangazi. Kuna mwingine amelelewa kwenye mateso makubwa. Lakini Mungu amefika amemuona. Lakini kuna mambo hayajui. Lakini kuna aliyeoa, aliyeolewa na aliyeoa, kuna vitu anamwambia, wewe usifanye hiki, wewe fanye hiki. Mfano mimi mume wangu aliyenioa, mimi tumepishana miaka 15, mume wangu ni mkubwa. Yeye ni mwalimu wangu. Kuna vitu nilikuwa siviwezi. Saa nyingine nilikuwa nikishika kiti na inama hivi. Lakini ananiambia, hapo upasu kuinama kwa sababu kuna watoto, kuna lakini hiyo ananijenga. Lakini kuna kitu zani kaongea, akaniambia upasi kuongea hivyo, unatakiwa uongee hivi, uongee. Lakini amenijenga kwa kunikuza hivyo hivyo mpaka inafika hatua kwamba na mimi pia amekuwa ni mwalimu wangu. Tukate na hapo. Asante sana Miriam. Bila shaka ni mada ambayo tutaendeleza Jumamosi inayokuja, maana kebado naona kwamba kuna mengi anayozungumza. Kuna mwingine pia anasema apendi kufananishwa na mwanamume mwingine. Kwamba unaambia ati tutataka tuishi kama wale, tuishi kama wale, hataki. Kama mwili. Kufananishwa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri tutaendeleza juma lijalo, mtazamaji wale usiwe na wasiwasi. Kwaheri mtazamaji.